mwisho iwe kubwa zaidi. Tanzania oye! Mimi John Pombe Joseph Magufuli na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitairinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Tetea Tanzania. Shangwe na vigelegele wa Tanzania oye! Pita mbele yako hivi sasa ni jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania nchi kavu wanaume. Uganda oye! Tanzania oye! Museveni oye! Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Jamhuri ya Uganda, waheshimiwa mawaziri kutoka Tanzania na waheshimiwa mawaziri kutoka Uganda, waheshimiwa makatibu wakuu na viongozi mbalimbali wakiwemo wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wa pande zote, waheshimiwa mkuu wa mkoa wa Geita pamoja na wakuu wa mikoa wengine mlioko hapa, viongozi wa chama na wananchi wa hapa na viongozi wengine wa serikali ya Tanzania na serikali ya Uganda, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa wazee mlioko hapa, ndugu wanahabari wa pande zote mbili, mabibi na mabwana. Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa uhai na kutuwezesha kushuhudia tukio hili muhimu sana kwa ustawi wa maendeleo ya mataifa yetu mawili. Napenda pia kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya serikali pamoja na Watanzania wote kumkaribisha nchini mgeni wetu ambaye ni kaka yangu na rafiki yetu mkubwa wa nchi ya Tanzania, Mheshimiwa Rais Yoweri Museveni wa Uganda. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kama unavyokumbuka, hii si mara ya kwanza kwake kufika hapa Chato. Mwaka jana alikuja na nakumbuka alituachia mema kwa kuanza kujenga shule moja pale, akatoa zawadi kwa wananchi wa Nyabirezi, na nataka nikueleze Mheshimiwa Rais, shule ile iko kwenye hatua za mwisho na wananchi wa Nyabirezi wamepanga waiite jina la Museveni. Napenda pia
kukushukuru sana wewe pamoja na wageni wote. Lakini muda mfupi uliopita tumetoka kushuhudia tukio la uwekaji saini wa hati ya Tanzania na Uganda inayoitwa host agreement wa ujenzi wa bomba la mafuta la Afrika Mashariki, the East African Crude Oil Pipeline, litakalojengwa kutoka Hoima Uganda hadi Tanga lenye jumla ya kilomita 1445. Uwekaji saini wa mkataba huu ni hatua muhimu sana katika kuelekea kuanza utekelezaji wa mradi huu, mradi mkubwa ambao ni wa mabilioni ya fedha. Mheshimiwa Waziri wa Nishati ameshazungumza takriban dola za Marekani bilioni 3.5 sawa na trilioni 7.8 hadi 8 za Tanzania kwa ajili ya mradi huu. Itakumbukwa kuwa tarehe 26 Mei nchi zetu mbili zilisaini mkataba wa ushirikiano, intergovernmental agreement, wa mradi huu. Aidha, tarehe 5 Agosti 2017 mimi na kaka yangu Mheshimiwa Rais Museveni tuliweka jiwe la msingi kule Chongoreani mkoani Tanga, na tarehe 9 Novemba 2017 tukaweka jiwe la msingi pale Ruzinga upande wa Uganda. Hivyo basi leo tumetekeleza hatua nyingine muhimu kuelekea kuanza utekelezaji wa mradi huu mkubwa sana. Mheshimiwa Rais na ndugu wa Tanzania, mradi huu una faida nyingi. Kama mlivyosikia, bomba litakalojengwa litakuwa na urefu wa kilomita 1445. Na hivyo kulifanya bomba hili liwe refu zaidi kwa mabomba yanayotumia teknolojia ya kupasha joto duniani. Hili bomba linalojengwa kutoka Hoima hadi Tanga lenye urefu wa kilomita 1445. Hili ndio litakuwa bomba refu kuliko bomba lolote duniani lenye teknolojia ya sasa ya kusafirisha mafuta yakiwa kwenye joto. Wanaita the longest heated pipeline in the world. Kilometa 1115 zitakuwa upande wa Tanzania, na zitakazobaki kilometa 330 zitakuwa upande wa Uganda. Kwa hiyo kilometa 1115 ziko upande wa Tanzania, kilometa 330 ziko Uganda. Mnaweza mkaona umuhimu wa bomba hili katika ustawi na uchumi wa nchi hizi zote mbili. Kwa upande wa Tanzania, mradi huu utapita kwenye mikoa minane, wilaya 24, kata 132 na vijiji, ninaambiwa zaidi ya vijiji 186. Mikoa ambayo bomba litajengwa ni pamoja na mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Tabora, mkoa wa Singida, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Manyara na kumalizia mkoa wa Tanga. Mikoa minane bomba hili linapita. Lakini miongoni mwa wilaya zitakazopitiwa na bomba hili ni pamoja na Geita, pamoja na Chato, Bukombe na Mbogwe. Kwa hiyo mnaweza mkaona umuhimu wa pekee wa bomba hili kwamba linapita katika mikoa minane, linapita katika wilaya 24
linapita katika kata 132. Tathmini ambayo imeshafanyika kwenye kilomita zote 1115 za upande wa Tanzania, watalipwa watu watakao guswa na maeneo yao, kwa sababu ukiguswa shamba lako kwa mjibu wa sheria namba 4 ya mwaka 99 na sheria namba 5 ya ardhi ya mwaka 99 na kifungu namba 3G ambacho kila mmoja anastahili kulipa fidia. Kwa hiyo katika barabara hii yote patakapopita bomba, watu zaidi ya 90,000 wataguswa na wale watalipwa fidia, na fidia zinazokadiriwa zinafika bilioni 21. Mradi oi, mradi wa mafuta oi. Lakini pia patajengwa vituo, kwa sababu katika mradi huo wote kilomita hizo 1445 patakuwa na vituo. Vile vituo, maeneo yale ya vituo yatakapojengwa, vitakuwa na vituo 14. Vile vituo, wale watu watakaoguswa na kituo hicho kwenye maeneo hayo, hela watakazolipwa ni zaidi ya bilioni 9.9. Mnaweza ninyi mkaona ni kwa namna gani shughuli hii ina muhimu wake. Na ndio maana mnamuona waziri wa ardhi yuko hapa. Na ndio maana waziri wa sheria yuko hapa. Waziri anayehusika na fedha yuko hapa. Na waziri wa mazingira ndugu Zungu yuko hapa. Na ndio maana mnamuona na governor yuko hapa. Ndio maana mnamuona na mtu anayehusika na madini Biteko yuko hapa, pamoja na wanishati yuko hapa, na waziri wa mambo ya nje kushughulikia haya masuala yote ya pamoja profesa yuko hapa, na watendaji wengine. Tanzania oye! Uganda oye! Huu mradi umeshughulikiwa kwa muda mrefu, na mimi napenda kwa dhati kabisa nimpongeze sana mzee Museveni. Mzee Museveni amefanya mambo yasiyowezekana. Afrika Mashariki tuwe na mafuta. Tulikuwa tukisikia tu mafuta yako Uarabuni, yako wapi? Huyu mzee Museveni ameyatafuta, tena ameyatafuta kwa kutumia baadhi ya wataalamu wa Uganda. Hongera sana Uganda. Kwa sababu ni kweli mzee Museveni, haya mafuta usingeyapata Hoima, sisi tusingepata hizi faida za kulipo. Wala tusingekuwa hapa. Sasa sifahamu wananchi wa Uganda kama wanalifahamu hili. Kwa sababu saa nyingine mtu kifanya mazuri utambulia matusi. Inawezekana labda unatukanwa, lakini wasamehe, wewe chapa kazi, unachokifanya kitafunguzwa na kitakumbukwa katika dunia hii. Museveni oye! Hebu tumshangilie kwa nguvu kabisa mzee Museveni. Watu wangu wa Tanzania wanaweza sasa kufaidika kutokana na juhudi zako mzee. Na huu ni upendo mkubwa. Nilipokuja, tulipokutana siku ile Arusha na tulipokutana Uganda, nikakuomba mzee Museveni, hili bomba usilipitishe kungine, pitisha tu huku. Nchi iliyopigana kwa ajili ya Waganda, tuna damu moja. Ukasema mdogo wangu nalipitisha, na umelipitisha. Asante sana, Mungu akubariki sana. Asante sana. Lakini ukweli kama mnavyojua, mradi umechelewa. Lakini ni mradi mkubwa. Miradi mkubwa huwa inachukua hata miaka 20 haijaanza. Na bahati mbaya, wakati mradi huu wanaendelea kujadili katika pande zote mbili, pakatokea corona. Tanzania oye! Mradi wa mafuta oye! Mradi huu pia unatarajia kuchochea kwenye maeneo utakaopita. Mathalani kama nilivyoeleza hapa, Tanzania bomba litapita kwenye mikoa 8, wilaya 24, kata 132, vijiji 186. Ni wazi kuwa ujenzi wa bomba hili utachochea shughuli za kiuchumi kwenye maeneo hayo. Mama lishe,
wenye guesti na wengine hata watapata wachumba umo umo watakao kuwa wameajiriwa umo. Nayo bado ni fursa. Hapo nimegusa eh. Hapo mambo safi eh. Haya, faida nyingine za bomba hili ni kwamba kama mnavyofahamu hivi sasa Tanzania tayari imegundua kiasi kikubwa cha gesi. Na kwa sasa tunaendelea na utafiti wa kutafuta mafuta kama nilivyosema kwenye mabonde ya Mto Eyasi na Wembere. Endapo mafuta yakipatikana itakuwa rahisi kuunganisha kwenye bomba hili kama nilivyosema. Lakini endapo wenzetu Uganda na najua wanahitaji gesi. Gesi iliyoko Tanzania tutaipitisha sambamba na hilo bomba la mafuta yende ikaanze kutumika kwenye viwanda vya kule Uganda na kuleta faida kwa Waganda na kadhalika. Hayo ndio mahusiano mazuri. Ndugu zangu, mradi huu unatakiwa ukamilike mapema. Na ndio maana mimi na mwenzangu tumesaini makubaliano haya ya kuhakikisha sasa vile vidogo vidogo vilivyobaki viweze kumalizika haraka, ambavyo vitahusu port business agreement, shareholder agreement kama sijakosea, lakini pia financing agreement. Hivi wizara zinazohusika za pande zote Uganda na Tanzania vikaanze kushughulikia mara moja, visisubiri jii mpaka corona au nini, inaweza ikaja nyingine corona ya aina nyingine. Sisi twende na mradi ili mambo yaende kumalizika haraka. Napenda kumhakikishia Mheshimiwa Rais Museveni, kwa upande wetu sisi wa Tanzania tutayasimamia yote yaliyobaki ili yaweze kumalizika haraka, na tunataka huu mradi uweze kufanikiwa kwa sababu hili pia mzee liko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hili nalo limezungumzwa. Kwa hiyo sisi tunataka likamilike haraka. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais Museveni, nipende tena kukushukuru sana sana kwa kuchukua muda wako kutoka kule Uganda, tena siku ya mapumziko leo siku ya Jumapili, umetuma vijana wako, umetuma helikopta zako, umetuma ndege zako, umetua tena kwenye uwanja huu wa Chato. Hii wanaopinga kuwepo kwa uwanja huu nafikiri sasa wataanza kujifunza. Kwanza kwamba uwanja huu umeanza kutoa matunda. Mabilioni haya yatakayowafaidi Watanzania wote ni product ya kuwa na communication area ambayo inaweza ikarahisisha mambo kwa mpigo bila kuchelewa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Asante sana. Asante sana. Nawashukuru sana Waganda wote kwa kuwa na rais mwenye vision kama Rais Museveni. Mumtunze. Matokeo ya mradi huu maana yake uchumi wa Uganda utapanda kutokana na vision ya mzee Museveni. Na sisi tumeambulia, tumepata mabilioni ya fedha. Mzee Museveni, asante sana na Mungu akubariki sana. Fikisha salamu zangu kwa Waganda wote. Ninakutakia mafanikio mema, yale yote unayoyatamani kuyafanya ukayafanye kwa ujasiri mkubwa, na Mungu ataendelea kukulinda. Baada ya kusema haya, Mungu mbariki Museveni, Mungu wabariki Waganda, Mungu ibariki nchi ya Uganda kwa kupata mafuta, Mungu bariki ujenzi wa bomba hili, Mungu yabariki mataifa yetu yote mawili.
Mungu ibariki jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, na Mungu atubariki wote na ninyi mlioandaa maandalizi haya, na Mungu ibariki pia Tanzania. Asanteni sana Mheshimiwa Rais, karibu sasa uzungumze na wananchi hawa. Tunakushukuru sana kwa upendo mkubwa. Asante, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli.